Bila shaka mchujo huwa tatu meza kuzuri kabisa ikiwa wanariadha wanaoshiriki kwa mtizamo tuwebo kipele ile body language wako katika hali safi kabisa ishara kwamba ama ithibati kwamba walitumia muda wao vizuri sana wakiwa kwenye kambi za mazoezi na hilo linadhihirika wanaposhindana ama wanaposhiriki katika mashindano ya leo ikiwa ni kuanzia yale majira ya asubuhi ambapo kilele chake kitakuwa ni pale siku ya Ijumaa. Ikiwa mwanariadha anayeongoza ni kutoka Nanyuki team akifuatiwa na mwanariadha Ruoti kutoka Kahawa Garrison. Na sauti ya kilele hiyo ni ishara kwamba ndio mzunguko wa mwisho ambapo Nanyuki na Kahawa Garrison ndio wanaongoza na kipindi hiki wanakaribia. Hivyo basi Kahawa Garrison kwa mtibu wa Ruoti na fourth leader kwa Nanyuki ndio wanaongoza katika shindano hili ikiwa ni mzunguko wa mwisho hiyo ama shindano hili la mita 800. Makofi kwa basi wanapopita mbele yenu Nanyuki, Kahawa na ekipi ya Airbase. Nanyuki, Kahawa na ekipi ya Airbase ndio wako katika nafasi tatu za kwanza ambapo wanasalia ama wanabakisha mita 100 hivi kutamatisha shindano hili na mita 800. Makofi kwa basi wanapopita kumaliza shindano hili Nanyuki na ekipi ya Airbase, Kahawa Nanyuki, Kahawa na ekipi ya Airbase mita 800 mchujo wa tatu. Wanamaliza kwa uzuri kabisa kwa dakika 1:51.75. Basi washiriki